Yo, ni vipi mtazamaji wetu wa channel yako pendwa ya The Ochemba, na hapa nina story kuhusiana na nyimbo ya Jux pamoja na Diamond Platnumz ambayo inajulikana kwa jina la Enjoy. Hii ni nyimbo ambayo ilitoka takribani wiki 4 zilizopita mwezi huo, na maanisha video, lakini audio ndio ilikuwa ya kwanza kutoka. Na nyimbo hii imeweka rekodi kubwa kwa sababu tangu itoke bwana haijatoka second on trending, yani mpaka sasa hivi ninapokuambia ina wiki nne, lakini ni ya pili on trending katika mtandao wa YouTube hapo. Na kikubwa ambacho kime trend zaidi ni kwamba nyimbo hii ina jumla ya watazamaji au viewers milioni 13. Viewers milioni 13 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo viewers wake walienda taratibu, kwa sababu tulikuwa tunaona kama 1 week ilikuwa still iko na milioni 2 hivi, milioni 3, lakini mpaka wiki ya 4 sasa hivi na jumla ya watazamaji milioni 13. Kwa hiyo ni rekodi kubwa ambayo Jux ameiweka kupitia nyimbo yake ya Enjoy akiwa na Diamond Platnumz. Lakini mbali na yote, mchango mkubwa katika video hii uende kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ameitendea haki nyimbo hii kuanzia audio mpaka video. Tumeona kabisa kwamba energy na creativity ilikuwa ni kubwa, kutokana na kwamba Diamond Platnumz amefanya vizuri katika nyimbo hii ya Enjoy. Kwa hiyo Jux bwana ana enjoy kutokana na kwamba mambo yake yanaenda vizuri katika nyimbo yake ya Enjoy. Kwa hiyo ni mwendo wa kuenjoy tu pamoja na Jux. Lakini kitu kingine ambacho kimeendelea ku make headlines kubwa apart from rekodi kubwa ya nyimbo ya Enjoy ya Jux ni kutokana na kwamba bwana, watu wanasema Jux amejipata kutokana na couples ambao zinaendelea. Jux yuko katika mahusiano na mwanadada anayejulikana kama Karen, na mambo yanaenda vizuri kwa sababu tumeona wakiwa na furaha katika mitandao ya kijamii, tumeona picha mbalimbali na vitu kama hivyo. Lakini video hii ilikuwa mahususi kwa ajili ya kutaarifu kuhusiana na rekodi kubwa ambayo nyimbo ya Jux na Diamond Platnumz imekuwa ikiweka katika platforms mbalimbali, sio tu YouTube. Hapa utaenda kufuatilia katika Boomplay, pia Spotify, Amazon, Apple na platforms mbalimbali. Ni nyimbo ambayo ilipokelewa vizuri, na mapokezi ya nyimbo ya Enjoy yalikuwa makubwa kutokana na kwamba watu wengi walikuwa wanasubiri kusikia hiyo masterpiece kati ya Diamond Platnumz na Jux. Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na trending kubwa ya wimbo wa Jux pamoja na Diamond Platnumz unaojulikana kwa jina la Enjoy. Kwa hiyo mimi nimekuacha uenjoy, lakini usisahau kusubscribe kwa sababu nitakuletea videos nyingi nyingi sana kutokana na mambo ambayo yanakuwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo usisite kusubscribe kwa sababu nyimbo zote, ngoma zote kali, trending mbalimbali, habari za mastaa na vitu kama hivyo vyote nitakuwa nikikuletea kupitia akaunti yako au channel yako pendwa ya The Ochemba. Mimi naitwa Eli, ni kuache ujiandae katika videos nyingine. Chao.